Karibu sana mtazamaji wetu mahali popote huko unapotazama kipindi hiki ambacho nakuletea siku ya leo. Ninaitwa Pastor Daniel Kangethe wa kanisa la Kingdom Seekers Fellowship Nairobi. Na kukaribisha sana tuweze kuwa pamoja katika neno la Bwana ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Ninapoenda kushiriki na wewe najua litakuwa la baraka, litakuangazia, litakuongoza, litakupatia matumaini. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen. My message is devoting yourself in prayers. Kujitoa, kujipeana. Paul akasema tuachiwe tujitoe, tujidevote, tujipeane. Praise the name of the living God. In prayers. Wakorosai ine na mustari wake wapili. Devote yourselves to pray. Stay alert, innate with thanksgiving. Devote yourselves to prayer. Stay alert in it with thanksgiving. Verse 3. Mustari wa tano anasema hivi, at the same time, pray also for us that God may open a door to us for the message, to speak the mystery of the Messiah for which I am in prison. Verse 4. Nasema, so that I may reveal it as I am required to speak. Paul ana advise kanisa anawaambia, hata kama niko kwa kifungo, mimi kuna kazi siachi. Na kusema niko kwa kifungo, kuna mambo yanaweza kunizuilia hata kuhubiri. Lakini maombi yenu yanaweza kunisaidia nihubiri. Yanaweza kunipatia milango ifunguke mbele zangu, ninene maajabu, mysteries of the kingdom. Who ni Paul, apostle, na amefanya kazi kubwa na Mungu anamtumia. But anasema tunahitaji watu wa kutuombea ndio tuweze kufanya mambo makubwa, na akasema sio tu kutuombea lakini watu watakao jidevote, kujitoa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kama kuna force katika dunia hii imepita force ya aina yeyote, it is a force of prayers. Maombi wapendwa imepita force zingine zote. Na watu wakati watajua jambo hii, wajipatiane kwa maombi. Kujipeana ni kumaanisha kwamba wajisacrifice kwa maombi. Let me tell you, kutakuwa na ushindi mkubwa. Kutakuwa na baraka nyingi. Kutakuwa na wepesi. Kutakuwa na upenyo. Kutakuwa na revival. Jina la Bwana lipewe sifa. To be devoted to something or someone is to love. Ni kupenda. Yeah. Nikisema tujidevote kwa maombi, ninamaanisha tupende maombi. Wacha maombi iwe ni chakula chako. Praise the name of the living God. Kile ambacho unapenda, unaweza kukifanya day and night. Hallelujah. Kudevote, it is to love. It is to be loyal. Amen. Ni kuwa loyal kwa kile ambacho unapenda kukifanya. To devote or to be devoted, it is to be faithful. Yeah. In the time of prayers, I'll be faithful. Bwana ape sifa. Nitakuwa mwaminifu wakati wa maombezi. So to be devoted. Bwana ape sifa. And not to be waived. Never waived. Hiyo ni kusema hautajawai ondokea. Yani kusema hauachi no matter what. Praise the name of the living God. No matter what. To be devoted, it is committed. I am committed to pray. Siombi kwa sababu kuna shida, lakini I am committed to pray. Siombi kwa sababu tumetangaziwa. No, but I am committed to it.
Praise the name of the living God. Na wacha niseme hili, jambo lolote ambalo umekubali kuwa devoted kwake, that is kusema lile jambo unapenda, lile jambo umekuwa committed kwake, jambo lile utakuwa faithful kwake, lile jambo utajitoa kwake kabisa, hilo jambo litakuletea matunda. Litakuletea mazao. Ninamaanishaje? Namaanisha kwamba kuwa devoted ni kusema sitaomba leo niache kesho. Ni jambo, because kuwa devoted pia inamaanisha continuity or continuous. Kama unaandika, to be devoted, it is to have that continuity. It is to do it continually. Amen. Ni kufanya kila wakati. Iwe kuna nyesha ama kuna jua. Iwe kuna vita ama kuna amani. Iwe umekasirika ama umefurahi. Iwe umekwazwa ama hujakwazwa. Hii ni jambo lazima nifanye kila wakati. Ni kuwa devoted. Praise the name of the living God. Unajua kuna mtu anasema mimi nimekwazwa. Hakuna haja ya kuomba. Ni nani akikwazwa hakulagi chakula? Unasema nimekwazwa leo sikuli sapa. Ni unakwazwa na unakula chakula na unaenda kulala. Bwana ape sifa. So kuwa devoted ni kusema hata ukikwazwa utafanya tu. Hata ukikwazwa utajitoa tu. Kwa sababu ni jambo ambalo umekubali kujidevote na kujipatiana kabisa. Mimi nataka kuomba leo Mungu ainue watu ambao watakuwa devoted kwa maombi. Haleluya. Hata ukiwa kwa gari unakuwa kama Hana. Maandiko sema Hana moyo wake ulikuwa unaomba lakini mdomo unafanya hivi. Hatoi sauti. Kwa sababu moyo unaomba. Akaulizwa kwa nini wewe ni mlevi akasema no, ni moyo na mimina kwa Bwana. Na mimina kwa nini? Kwa sababu najua ni yeye anaweza kunisaidia. Biblia usema Yesu aliomba kwa sauti kwa sababu alijua ni Mungu anaweza kumsaidia. Jina la Bwana lipewe sifa. Si Mungu ainue watu watakaolewa na roho ya maombi. Katika jina la Yesu Kristo, watu watakaoingia kilindini, watu watakaoondoka kwa viweko vya miguu, watoke kwa magoti, watoke kwa kiuno, waswim. Amen. Waswim. Na watu kama hao wakiwa on fire katika maombi, kuna mapepo ikaribiagi watu kama hao, inakaa mbali na wao. Praise the name of the living God. Kuna taa kazita kuona kwa sababu ya kujipatiana kwa maombi. Jina la Bwana nisifiwe. Na kuombea neema ya maombezi leo. Na kuombea neema ya maombezi. Be devoted in the name of Jesus. Na kuombea neema ya uombezi katika jina la Yesu Kristo. Nasema wewe hautanyamazishwa. Wewe hautanyamazishwa kuomba. Utaomba sasa kuliko mbeleni. 2020 wewe utaomba kuliko miaka ingine yote. Receive the grace of prayers in the name of Jesus. Pokea neema ya kupanda mlimani. Hallelujah. Pokea neema ya kupanda mlimani. Wacha nikuonyeshe watu wawili ama watatu ambao walikuwa devoted na matokeo yake. Nini ilifanyika kwao? Hallelujah. Penda maombi. Na ukipenda maombi, kuna mambo adui hataweza kupanda katika maisha yako. Wacha tuangalie watu wawili hapa ambao walikuwa devoted kwa maombi, na moja wao ni Daniel. Danieli, tukisoma Daniel 6, we can read from verse 1, Daniel 6 and verse 1. Huu ni moja ambaye maisha yake yalikuwa tofauti kwa sababu ya maombezi. Na kuna watu walipenda maombi kwa sababu waliona matokeo. Wanafunzi wa Yesu walikuwa naona matokeo, hadi siku moja wakaenda wakaambia Yesu, si utufundishe kuomba kama Johana alifundisha wanafunzi wake. Teach us how to pray. Jina la Bwana nipenzi. Kama kuna jambo unapaswa kufundishwa mpendwa, ni kujiombea. Mtu mmoja alisema afadhali nifundishe mtu mmoja kuomba kuliko watu 10 kuhubiri. Yeah, kwa sababu mtu mmoja muombezi anaweza fanya jambo kubwa kuliko wahubiri 10. Bwana Yesu asifiwe. Andino maombi. Yesu alichukua nafasi ya kwanza ya maombi for preparation. Na preparation is very very important, especially in the time of prayers. Hallelujah. Naye mtu mmoja akasema akipatiwa muti akate,
masaa manane akate mti moja. Alisema hatatumia masaa manane kukata mti. Alisema atatumia 6 hours kutengeneza shoka. 6 hours. Then 2 hours atumie kukata mti. Anakuambia namna gani? Anakuambia hiyo time ya kukaa na kutengeneza shoka ndio itadetermine utakata shoka namna gani na masaa mangapi. Hiyo time. Hiyo 5 hours, 2 hours kabla uende kazi. Hiyo masaa mawili unaomba ndio itasema utashida namna gani. Hiyo masaa mawili unatumia kuomba asubuhi ndio itasema utafanya kazi na wepesi kiasi gani. Maombi inatupatia kufanya mambo kwa urahisi. Amen. Mahali watu wanasukumana, watu wana struggle, watu wanangengana, for you unafanya kwa urahisi. Haleluya. Hautakuja ungengane kama vile Jacob alingengana na malaika usiku mzima alafu ukangengane huko nje. Hiyo nimekataa. Tunapongengana wapendwa katika mlima, huko nje kutakuwa na wepesi, kutakuwa na upenyo wa haraka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujipatia. Na Daniel nasema hivi 6. Daniel 6. We can read maybe verse 1. Alafu tutaruka kidogo. 6 inasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote. Na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwa mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Verse 4. Basi maliwali, mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona kosa, hawakuweza kuona sababu ama kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Verse 5. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake, unless we find something against him concerning the law of his God. And one of the law ambayo Daniel ameheshimu sana ya Mungu wake, unaweza kumukamatia hapo, hawezi mukosa, ni kwa maombi. Hiyo ndio walisema. Walisema hata tumtafutia wapi ni mwaminifu. Kwa mambo haya mengine hatuwezi. Lakini ukitaka kushika Daniel, enda kwa mambo ya Mungu wake, kwa sababu hawezi akaacha. Ako devoted. Ako committed. Anapenda. Anafanya continuous. Praise the name of the living God. He is faithful. He is loyal to the law. Yeye ni mwaminifu kwa sheria za Mungu wake. Wakasema tumutafutia hapo. Wakati walisema hivyo, isoma verse 8 inasema, basi wale mawaziri na amri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, mfalme Danio, na uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu wawaye yote atakaye omba dua. Hiyo ndiyo sheria ambayo hawa watu walichunguza, wakajua Danieli lazima aombe. Na junie tunatafuta, tujaribu vile ya kwamba hakuna Mungu mwingine watu wataomba isipokuwa wewe. Bwana apewe sifa. So wakaweka sheria, wakapelekea mfalme, wakamwambia sign. Wakati alipelekewa maandiko nasema hivi, dua kwa Mungu yeyote au kwa mtu yeyote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atupwe katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi wasiyoweza kubadilika. Isiyoweza kubadilika. 9. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Verse 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
akaingia nyumbani kwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali na akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea mwanzo. Just as he had done before. So, sikiza hii. Daniel hajaanza kuomba kwa sababu kumetangazwa jambo. Amekuwa akifanya hivyo kila wakati. Ni jambo lake, ni kawaida. Hiyo ni pattern ya maisha yake. Hawachi kuomba. Praise the name of the living God. So akaandika. Naye mfalme akaweka sahihi, akasema sawa, nimekubali. Mwenye atakuja kuabudu Mungu mwingine ama tusikie naomba, basi na atupwe katika tundu la simba. Daniel alipopata hiyo habari akaenda kuomba kama kawaida mara tatu kwa siku. Daniel was devoted to prayer. Hallelujah. Alikuwa amejipeana. Haijalishi kuna sheria gani imewekwa, lakini lazima aombe. Haijalishi kuna threat ya aina gani, lakini lazima aombe. Haijalishi kuna success ya mna gani, lazima Daniel yaombe. Mara tatu kwa siku. Devotion. Praise the name of the living God. Devotion. Maombi kazi hufanya kazi. Maombi ni kazi na inafanya kazi. Na wakati utakubali kuomba maombi kazi, ugoje uone kazi ya maombi. Na uelewe ya kwamba kuna jambo ukiamua kuwa devoted kwake, kuna watu watakuwa annoyed. Hallelujah. Kuna watu utaudhi. Kuna watu utakasirisha. Kuna watu hawatakufurahia kwa sababu ya kile ambacho unafanya. Kuna watu watakuwa angry na wewe. Kuna watu watakuwa irritated kama hawa wapendwa. Praise the name of the living God. Kuna watu watakuwa disturbed. Hallelujah. Kuna watu watakumisunderstand. Ndio wanakuambia sasa wewe kazi yako ni kushida kanisani ukiomba. Hakuna kitu kingine unaweza kufanya. Sikiza hii. Watu wale huleta mabadiliko huwa hawaeleweki. Na wakati utaanza kusikia watu hawakuelewi, gojea matokeo. Praise the name of the living God. Goja matokeo. Daudi akasema, ninajua nikikaa kwa hema yake siku ya mabaya atanisaidia. Siku ya uovu, unajua kama sasa nikibeba mwavuli na hakunyeshi, unaweza kunichekelea. Uliza sasa tu una shida, amebebana na mwavuli na hakunyeshi. Wacha nikwambie, tutebee pamoja na wewe. Wenda ukiwa free. Wacha kunyeshe, utajua mwavuli ni ya kazi gani. Utajua nikuwa nimebeba ya kazi gani. So unaweza kuwa ninaanza na maombi, unauliza sasa watu wana shida wakiomba nini, mwezi mzima wanafunga, wanaomba kushinda kanisani. Mimi nimeona watu wakiinukiwa kwa sababu ya kuomba. Nimeona watu wakiinukiwa kwa sababu ya kukaa wakitafuta Bwana. Lakini wacha nikuambie, wakati mmoja watajua ulikuwa unafanya nini. Wanaweza kosa kukuelewa saa hizi. Na wacha nisaidie kila mmoja mahali hapa. Usigojee kila mmoja kuelewe. Kueleweka na watu wote ni kumaanisha unafanya kama wao. Lakini ukifanya jambo tofauti hawatakuelewa. Hebu niambie, imagine, na hiyo sababu Eli hakuwa naelewa Hana. Eli haelewi Hana. Na wanakona yeye kwa church. Anamuuliza Hana, wewe ni mlevi. Unakaa umelewa. Kamwambia Eli, my bishop, mimi sio mlevi. Ni moyo wangu na mimina kwa Bwana. Ninajua Eli, wewe huwezi kunisaidia nipate mtoto. But God, Mungu anaweza kunisaidia. Kama ungekuta Elijah, vile maandiko husema, Elijah in the book of 1 Kings chapter 18. Kama ungekuta Elijah ameweka miguu hapa katikati, kichwa hapa katikati ya miguu, haungemuelewa. Hebu imagine. Hiyo ndio Elijah alifanya. Akachukua kichwa akaweka hapa chini ya miguu. Alafu akaambia Ahab, wewe enda. Akaweka kichwa katikati ya miguu akabaki akiomba. Akaomba mara ya kwanza. Akaita mtu akamwambia kuja hapa, ende uangalie kama kuna mawingu. Maandiko nasema akaangalia mara ya kwanza, akuja akamwambia hakuna chochote. Akaweka kichwa tena. Akaomba, akaamuka, akamwambia ende uangalie. Akamwambia hata sasa hakuna, akaweka tena. Akamwambia ende uangalie, akaangalia hakuna kitu. Mara ine, ya tano, ya sita, mara ya saba akakuja akamwambia Elijah, nimeona kawingu kanakaa kama mkono wa mwanadamu. Akamwambia ambia Ahab akimbie, ile mvua itanyesha hapa itakuwa ya ajabu.
na kulinyesha mafuriko. Ungekuta Elijah mlimani kichwa kikiwa chini ya katikati ya miguu, haungemuelewa. Haungemuunderstand. Wacha nikwambie, ukinikuta nimepoteza weight, hautanielewa. Ukinikuta mpendwa nimelala chini nikiomba, hautanielewa. Lakini kile ambacho na gain in the praise of prayers, hakuna mahali pengine naweza kukipata. Mambo yale ninazalisha kwa mlima wa maombi, hawezi kuyazalisha na jambo lingine. Mbona abensifa? Hata zile message tunahubiri, zile message zinazaliwa kwa magoti na kwa mlima na kwa maombi, zinakuwaga na utofauti. Zile nyimbo zinazaliwa kwa magoti. Mtu kabla kuja kuchukua microphone hapa, amejipeana masaa mawili kwa maombi, achukua microphone, utashangaa. Haleluya. Utastuka. Because akianza kuimba, utasikia kuna ladha. Kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Praise the name of the living God. Maandiko sema Yesu alisimama kwa madhabahu siku moja kama hapa. Dada moja alikuwa pale ndani, akaanza kuongea. Akaanza kupiga nduru. Akisema, Yesu usitutese, na ajiongeleshwa. Hiyo ndio ministry. Sio kungengana, sio kustruggle. Praise the name of the living God. Upeo wepesi huu mwaka katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Katika mlima pokea moto. Receive the fire in the name of Jesus. Nafanya vile Samson alifanya, alichukua boya akawafunganisha, akawatuma wakachome ngano za Wafilisti. Ninatuma watu wakachome kazi ya shetani kwa maombi. Natuma watu wakachome kazi ya uganga, ya uchawi, wakaangushe madhabahu ya baba zao, wakaangushe ngome katika jina la Yesu Kristo. Ninatuba mtu kwa hii nyumba siku ya leo. Receive the fire of the Holy Spirit in the mighty name of Jesus. Nasema pokea moto wa roho, pokea moto wa Roho Mtakatifu katika mlima wa Bwana. Wewe hautakuwa kama waimbaji wale wengine, hautakuwa kama wafanyabiashara wale wengine, hautakuwa mhubiri kama wale wengine, hautakuwa wainjilisti kama wale wengine. Receive the fire of the Holy Spirit. Receive the fire of the Holy Ghost in the mighty name of Jesus. Be on fire for Jesus. Maandiko sema waliposimama kuongea, ile maneno waliongea yalikuwa nakata watu, inachoma watu ndani wakiongea neno. Watu wana spend time in prayers, their results are different kutokana na za watu wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikusomee hii ndio tuweze kusikia jambo hapa, kitabu cha Danieli chapter 2. Inasema hivi, Daniel 2. Oh my God. Pokea neema ya kujidevote katika maombi. In the name of Jesus. Watu wale wanajua kuomba, hata kifo wanaweza kufunga. Even death. Wanaweza kusimama waseme hiyo kifo haitakuja hapa, na iondoke, na iende. So omba. Ombea hata wakora. Hata kwa nyumba. Kwanza ukifika kwa wakora unaomba na sauti kubwa. Ndio kama wako Elia wasikie. Jina na Bwana lisifiwe. Haleluya. Unaweza kuzima mishale ya moto kupitia maombezi. In Jesus name. Inasema hivi Daniel 2 chapter 1. Inasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza aliota ndoto. Roho yake ikafadhaika, usigizi wake ukamuacha. Ndipo mfalme akaota, akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na wakaldayo wapate kumwelezea mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akamwambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake. Verse 4. Ndipo hao wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, mfame na uishi milele. Sasa tuambie watumishi wako ile ndoto, nasi tukupatie tafsiri yake. Verse 5. Mfame akajibu akawaambia wakadayo, neno lenyewe limeniondokea. Musiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake,
mutakatakatwa vipande na nyumba zenyu zitafanywa njaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Sikiza verse 7. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme, utuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tukuonyeshe tafsiri. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi kwa sababu mumeona ya kuwa ile neno lenyewe limeniondokea. Lakini musipo nijulisha ndoto, amri moja tu iwapasayo, maana mumepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu hata zamani zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri. Wakadai wakajibu mbele za mfalme wakasema, hapana mtu dunia. Mfalme ameota, anasema niliota nikasahau. Sasa niambie ndoto ile nimeota na tafsiri yake. Hii mambo haiwezekani. Hata wakati ya wajibu na waganga walikuja, walimwambia mfalme, unacheza. Hii jambo hakuna dunia hii mtu anaweza kulifanya. Hakuna. Naye mfalme akakaza kusema hivi, kama hamuniambii mtakatakatwa vipande na nyumba zenyu zifanywe kuwa ukiwa, mufilisike kabisa na mumalizwe. Sasa ikifika hapo ni kusema kile kitafanyika, wacha kifanyike. Watu waliokuwa najua Danieli wakamuita, wakamwambia, kuja, kuna kitu kinasemekana hapa, hatu watu wauawe. Danieli akasema, kwa sababu gani? Akaambiwa, kwa sababu mfalme ameota ndoto na amekosa tafsiri. Tunaweza fanyaje? Danieli akasema, gojeni, fanyeni hivi, munipatie muda leo nilale, tukutane kesho. Enda usome. Daniel akaambia Mishaeli walikuwa naitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Akawaambia fanyeni hivi, si mnajua mahali siri huwa zinatoka? Si mnajua ile mambo imeshinda watu inapatikanaga wapi? Twende kwa magoti. Mambo hubadilishiwa kwa magoti. Hallelujah. Tukimalizia na hiyo 47, mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, na Bwana wa wafalme awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Basi mfalme akamtukuza Danieli na akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Verse 49. Baada ya kubarikiwa, Danieli akaamua kuwa baraka kwa watu wengine. 49. Nasema tena, Danieli akamuomba mfalme, naye akamweka Shadraka na Mesheki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Daniel tumeona alikuwa devoted kwa maombi. Mara tatu kwa siku lazima angeomba. Hata kuweko sheria gani lazima angeomba. Naye mtu kama huyo, angalia maisha yake, ni promotion after promotion, kuondolewa mikosi after mikosi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kupata kibali mbele za watu wakubwa na mbele za watu wadogo. Jina la Bwana lisifiwe. Sinasimama kutangaza huu mwaka, pokea neema ya kuomba. In the mighty name of Jesus. Nasema pokea neema ya kuomba. In the name of Jesus.